Daktari bingwa wa magonjwa saratani katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam, Alisha Adatia, amesema kuwa ugonjwa wa saratani unaweza kutibika kabisa iwapo utawahiwa mapema. Hivyo amewasihi wa Tanzania kuwa na tabia ya kupima afya zao mara kwa mara ili kubaini kama wanakabiliwa na ugonjwa huo. Saratani kwa kifupi tiba yake ni upasuaji. Hapo tunahitaji damu kwa ajili ya labda mgonjwa anapoteza damu. Tiba cha pili ni dawa kemikali, chemotherapy. Tunahitaji damu kwa wingi kwa ajili ya side effects za hiyo dawa kwenye damu. Kwa kawaida kuna upungufu wa damu. Wagonjwa wa saratani wanahitaji damu. Na hutakiwi kuwa daktari ama mtu yeyote kufanya kazi hospitalini kuokoa maisha. Kutoa damu yenyewe unaweza kuokoa maisha. Katika hatua nyingine, hospitali ya Aga Khan kwa kushirikiana na mpango wa taifa wa damu salama wameendesha zoezi la uchangiaji damu ili kuunga mkono juhudi za kuyanusuru maisha ya wagonjwa wa saratani wanaofanyiwa operesheni kila siku. Wagonjwa wa saratani wanapata tiba kwa muda mrefu na wengi wanakuwa ni wahitaji wa damu. Hospitali ya Ocean Road lakini pia Aga Khan wanachukua damu kutoka mpango wa taifa wa damu salama. Wanajua umuhimu wa damu na jinsi wagonjwa hawa wanavyohitaji damu. Hivyo tunatoa wito kwa jamii kuona umuhimu wa kujitolea damu hasa katika makundi haya wagonjwa wa saratani. Tukiingizwa kwenye mfuko wa bima ya afya itawarahisishia Watanzania hata kuingia, japokuwa inabidi wape elimu ya kutosha umuhimu wa kufungua bima, maana wengine wanaenda wakiwa wanaumwa na ndio maana wanazuiliwa. Baadhi ya waliojitokeza kuchangia damu wakatumia fursa hiyo kuwasihi Watanzania kuwa na moyo wa kujitolea kuchangia damu kwa ajili ya watu wengine wenye uhitaji. Kama mimi ambavyo naamini kwamba wengine walichangia damu ndio maana mama yangu akafanyiwa operation, nikaona ni vyema na mimi niweze kuchangia damu kwa ajili ya wengine kama wenzangu ambavyo waliweza kuchangia mama yangu mpaka mama yangu anaendelea vizuri. Watu wapate kuelimishwa na kufahamu kwamba ni vema na sio kitu cha ajabu au cha kutisha, ila wakiwa na elimu ya kile kinachokuwa kinafanyika wanaweza wakajua umuhimu wa kuchangia damu. Wewe unachangia damu unaweza ukalichukulia ni jambo rahisi, lakini kwa kweli ile damu inakwenda kuokoa maisha ya binadamu. Maadhimisho ya siku ya saratani duniani huadhimishwa kila tarehe 4 ya mwezi wa pili, na mwaka huu yamebeba kauli mbiu isemayo mimi nitafanya. Mashine hii ni mashine ya CT scan ambayo hutumika kupima saratani ya aina zote. Pengine ni jitihada za kuhakikisha ugonjwa saratani unakabiliwa ipasavyo hapa nchini. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.